Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa Tifu TV. Naitwa David Zinjo kutoka Tifu Comedy. Namna hiyo. Najua tunapoelekea kwenye wakati mzuri sasa. Ule wakati wa kurejesha vile vitabu vyetu. Utasikia mtu anapiga simu. Oh, my sweetie, I'm mommy but I'm still cute. Cute ya wapi wewe? Sasa hivi tunaelekea kwenye mambo yenyewe, mambo ya mako. Nataka nikutakie siku njema ya Eid.